Nimeona kuna watu wanakaa pale Bomas of Kenya, wanakunywa chai na mandazi na wanasema wanaongea kuhusu gharama ya maisha. Mimi nataka nishukuru Rais William Ruto kwa sababu tunapoongea kama jamii ya kaunti ya Nandi, ile mbolea tulinunua 7,000 ni 2,500. Hiyo ndio italeta gharama ya maisha iende chini. Mambo ya CBC inaendelea sawa sawa. Mambo ya ujenzi wa taifa inaendelea sawa sawa. Bishop nilishtuka ati Azimio ati wanapea serikali ya William Ruto ati 30% ati D minus. Mimi nataka ni confirm kwa sababu sisi ndio tuko ndani. Serikali ya William Ruto under 1 year wamepata 99.9% in the delivery of the work that they have done for this republic. Hata hao wenyewe we can't grade them. Hao wamepata F, which means they are failures. They have failed in doing their oversight work in this republic. So wawache Rais William Ruto ako na miaka ingine ine ambaye ako tayari to deliver the agenda of this country. Hata hapa Moses Kuria akiwa hapa, tuko tayari for county aggregation launch hapa Chemase magazine hapa akuja launch, na hiyo ndio maendeleo tunataka kama Kenya. I wanted to mention that hii mambo ya the price of fuel is not something unique for our country. This is a matter that is affecting the global world, the global state. Lakini the rate ya Kenya iko chini. So kwa hivyo nimesikia viongozi wengine wakikimbia kimbia hapo kwa media na mnaanza kuongea mambo ambayo mwayaelewi. Kitu tunataka niombe ni kwamba rais wetu aendelee na ile mipango ya sisi kuweza kuwa na pesa katika mifuko yetu, so that we can be able to afford this cost of fuel going forward. Unajua mnaambiwa vile mambo hayajafanyika, lakini hamwambiwi yale mambo mazuri ambayo Dr. William Ruto amefanya. Na tuseme Kenya hatujaanza kujua mafuta yetu, lakini vizuri pia tuambie watu yetu ile mambo mazuri Dr. William Samoei Ruto amefanya. Na nianze ya kwamba wakati alikuwa usukani, mahasla 8.5 million ambao walikuwa hawawezi kukopa pesa hata ya mshwari kwa sababu yao wameweka kwa CRB, wote akawatoa wakaingia kwa uchumi washikilie nchi yetu. Today 7.5 million Kenyans wanakopa pesa ya hustler fund, wanakopa asubuhi wanalipa jioni. Is 278 na America ni shilingi. So it is a global challenge that we are trying to manage. Lakini nasema
lazima tufumilie kidogo kwa sababu tukifika hapo mbele itateremuka. Ile ilienda juu itateremuka. We need to be resilient people and to be understanding because this is a global challenge.